Matumaini yangu kwamba uzima popote pale ulipo umekuwa na siku njema. Hujambo na karibu. Mie niite Liz Mutuku, lakini kabla ya kuanza upeo wa TV47 siku hii ya leo, kuna mambo ambayo ningependa upate kufahamu kuhusiana na maambukizi ya corona humu nchini. Na kama ujuavyo mpenzi mtazamaji, ni kwamba maambukizi ya corona nchini yanaendelea kuongezeka kila uchao. Idadi ya walio na maambukizi ya corona kufikia sasa ikifikia watu 191, idadi ya waliopona ikifikia watu 24 na idadi ya waliofariki ikifikia watu 7. Na vile vile mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya mambo ambayo unastahili kufahamu kuhusiana na hili kuhusiana na maambukizi ya corona, ukiwemo kunawa mikono kwa sabuni angalau sekunde 20 au kieuzi. Kisha vile vile mpenzi mtazamaji, unastahili kufunika mdomo wako kwa mask ama barakoa. Tangu mwishoni mwa mwaka jana, homa ya virusi vya corona yaani COVID-19 imeibuka kuwa tisho kubwa la kiafya. Maambukizi ya homa hii yameenea ulimwenguni kote, wala hakuna aliye salama. Serikali kupitia idara ya afya imeweka mikakati, miongoni mwao ikiwa uchunguzi wa homa ya corona miongoni mwa wasafiri katika mipaka yake yote kote nchini. I'm very happy about the screenings that are going on in Tanzania and Kenya. I think it's very proactive that you're thinking about stopping it at the border so that it does not spread. Inatisha kufikiri kukohoa tu kidogo kwa mazingira haya unaweza sababisha mlipuko wa homa hii usio na kifani. Ili kuzuia haya, serikali imeweka mikakati tosha kuhakikisha usalama wa Kenya wote. The facility has all the equipments you need from handling a basic patient up to ICU setting. Hata hivyo, wewe pia unalo jukumu katika kusaidia kuzuia kuenea kwa maambukizi. Citizen responsibility is the key to the success of this initiative and these measures. Let's all do what we have to do individually. And this is how we are going to defeat this disease. It's just our general hygiene, okay? And that now means at workplaces, we should ensure that our work surfaces are clean. Always ensure that nimefanya proper sanitation ya mikono. Every time na board matatu, lazima ni sanitize mikono. Sisi kama taifa tumepata kukumbana na changamoto nyingi na kali maishani, na kila wakati tumeibuka washindi. Hii homa ya COVID-19 hata kama inatisha, si tofauti nazo. Komesha corona. Zingatia maagizo kutoka Wizara ya Afya. Nawa mikono jinsi inavyostahili. Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo. Samahani kwa itilafu ya awali, ikitumai kwamba mzima ukiendelea kutizama luninga ya TV47 ukiwa ni upeo wa TV47. Niite Elizabeth Mutuku, na vile vile nilivyosema awali, kuna mambo ambayo unastahili kufahamu kuhusiana na maambukizi ya corona humu nchini. Na kufikia sasa mpenzi mtazamaji, idadi ya watu walioambukizwa na maradhi ya corona kufikia sasa imefikia watu 191. Idadi ya watu ambao wamepona kutokana na maradhi haya ikiwa imefikia watu 24, na idadi ya watu waliofariki ikiwa imefikia watu 7. Vile vile kuna mambo ambayo unastahili kuzingatia wakati huu
ambapo maambukizi ya korona yanaendelea kuongezeka humu nchini, kukiwemo kunawa mikono kila wakati angalau sekunde 20 kila siku, na vile vile kuwa na kieuzi ama sanitizer kama wanavyosema katika lugha ya Kimombo, na vile vile kufunika mdomo na mapua kwa barakoa au mask, na vile vile usiruhusu mtu akushike. Weka nafasi inayohitajika angalau mita 1. Kaa nyumbani, usiende popote na kuchanganyika na watu usowajua, na usiruhusu vile vile, nitarejelea, usiruhusu mtu yeyote apate kukushika. Na iwapo hauna kitu cha kufanya, hakikisha kwamba umekaa nyumbani, usichanganyike na yeyote ambaye hujajua hali ya kwake. Kwa sasa tupokee vidokezo. Watu wawili zaidi waripotiwa kupata maambukizi ya virusi vya korona, huku wawili wakipona. Tutakueleza kuhusu hofu ya barua iliyotumwa kwa mwenyekiti wa tume ya kudhibiti mishahara nchini. Na kwingineko, familia 16 zalazimika kukesha kwenye kibaridi kufuatia masaibu ya kutolipa kodi katika mitaa ya mabanda. Karibu tena mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumamosi, siku ambayo watu wamepokea taarifa za furaha, kukiwemo kupona kwa watu zaidi kutokana na maambukizi ya korona. Lakini zaidi ya yote, kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047, na vile vile ukikwenda kwenye mitandao ya kijamii kutakuwepo na TV47 Kenya pale Twitter, na vile vile unahakikisha unakwenda katika mtandao wa kijamii pale Facebook, unawasiliana nasi. Vile vile nitakuwa nikisoma arafa ya kwako baadaye, lakini kumbuka kwamba mtafsiri wangu wa lugha ya ishara si mwingine mbali ni Ann Wairimu. Maambukizi ya virusi vya korona yanaonekana kupungua nchini, huku ripoti ya leo ikionyesha watu wawili zaidi wakipona, huku idadi ya walioambukizwa ikiwa watu wawili. Hata hivyo, katibu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi amewaonya wa Kenya kuwa siku 21 zijazo wanafaa kuwa makini zaidi sana kutolegeza kamba shughuli nzima ya kujikinga kutokana na virusi vya korona. Mwanahabari wetu Tony Mwirigi na mengi zaidi. Fellow Kenyans, since our last briefing yesterday, we managed to test 491 samples. Out of this number, 2 have tested positive for coronavirus disease, 1 in Mombasa, 1 in Nairobi. This now brings the total to 191 cases of confirmed cases in the country. Wawili hao waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona, mmoja ni wa taifa la Kenya na mwingine kutoka nje ya nchi, wakiwa kati ya miaka 2 na miaka 32. Katika hotuba yake, katibu mratibu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi ameomba wanasiasa kutotumia janga la korona kama njia ya kujipatia umaarufu. Kama kuna korona Kenya, serikali tuachie sisi tuende makazi zetu. Twende vibarua, tufanye vibarua, tupate vile tutakula. Akirejelea kisa cha hapo jana mtaani Kibra ambapo watu walisongamana na hata kumizana katika mkutano wa mgao wa chakula cha msaada kilichotolewa naye kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. I would also like to caution everybody that this is not the time to engage in politics with donations that have been given by well-wishers or corporate entities. Tume ya kuratibu mishahara nchini SRC imewaahidi wahudumu wa afya nyongeza na marupurupu ili kusaidia katika kupambana na janga la corona. Enhance risk allowance to 20,000 from 3,000 that they are currently earning. Give life insurance and special allowances to all the health workers. Huku wahudumu hawa bado wakionekana kutoridhika na namna maslahi yao yanavyoangaziwa. It's important for us to understand that our healthcare workers remain our top priority. In this fight, if anything, they are the heartbeat of us winning this fight against coronavirus. So there are different organizations and government agencies who are reviewing that package of healthcare workers to determine its suitability in enabling them to be able to mass up enough courage and energy to be able to fight this battle. Maambukizi ya virusi vya korona yakionekana kupungua, mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth ameelezea baadhi ya mikakati inayozidi kuwekwa ili kudhibiti janga la korona. In terms of mass testing, yes, we have received kits from Roche Diagnostics, enough to be able to test 7,000 persons. And we will be able to deploy this in Kemri, where we have 3 machines. We have another one at Kenyatta National Hospital,
a fourth one at the National Influenza Center, another one at Moi Teaching Referral Hospital, then the two last one at Kemri Lupe and Coast Provincial Hospital. Hayo ya kijiri, visa vya dhulma kwa Wakenya wanaoishi Uchina vinaendelea kuripotiwa, maambukizi ya corona yakitajwa kuwa sababu ya masaibu hayo. Hata hivyo, serikali imesema kuwa ipo katika mazungumzo kuhakikisha kuwa Wakenya wanaoishi Uchina usalama wao upo dhabiti. And our embassy in China, of course, through the local Chinese embassy and the ambassador here, we are in discussions to ensure that Kenyans who are in China are protected and their rights are not violated because of COVID. The same way we protected the Chinese here, we expect them to reciprocate and ensure the safety of Kenyans who are in China. Kufikia sasa, visa vyote vilivyoripotiwa ni 191, watu waliopona wakiwa ni 24, huku walioaga dunia wakiwa ni watu 7. Nikiripotia TV47, mimi ni Tony Mwirigi. Shukran Tony Mwirigi kutuandalia taarifa hiyo. Na tukisalia kwenye swala hilo la corona, ni kwa huku dunia nzima ikiwa inaendelea kupambana na kuenea kwa virusi vya corona, wanafunzi katika idara ya utafiti na udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta wamebuni kifaa cha kumsaidia mgonjwa kupumua na ukipenda kinafahamika kama ventilator. Wanaamini kuwa pindi tu kifaa hiki kitakapothibitishwa kitasaidia kuzuia vifo vinavyosababishwa na virusi vya corona, janga ambalo kufikia sasa halina tiba. Tazama. Kifaa hiki ni cha kumsaidia mgonjwa kupumua vyema, ama ukipenda ventilator. Kimetengenezwa na wanafunzi 15 chini ya wiki moja. And this is necessary for those people who become critically ill until they require assistance with breathing. But if they don't get that assistance, they die. Because in reality, and as we have seen, many people around the world have been able to recover from coronavirus. More people have recovered than have died. But those who have died is really because they could not get critical care. And one of them is a ventilator. Wakiwa na lengo la kuwasaidia watakaoambukizwa virusi vya corona humu nchini, ikizingatiwa ni kifaa finyu kwa sasa ikilinganishwa na maambukizi yaliyopo. So I'm so happy that we have this launching ceremony so that at least to show what we are trying to do and how we can be assisted. We have already said all the materials that are being used are materials that can be provided right here. Kulingana na shirika la afya duniani, kwa sasa dawa ya corona haijapatikana, ijapokuwa wanasayansi wanazidi kufanya utafiti wa suluhisho la virusi vya corona ambavyo kwa sasa vimeenea mataifa mengi ulimwenguni. I want to say on behalf of the Ministry of Education that this demonstrates the quality of students and the potential they have to take Kenya to the next level of becoming competitive in the area of invention and industrialization for protection and for development of our people. As it is said, necessity is the mother of invention. You've come up with this invention at the right time, and it's a step beyond the ordinary boundaries of routine engagement. You've come together to bring your ideas, your skills, your knowledge to invent this prototype ventilator. Kwa sasa wanafunzi hawa wa Chuo Kikuu cha Kenyatta wanasubiri thibitisho kutoka wataalamu wa udaktari ili waendelee kutengeneza vifaa vingi zaidi vitakavyosaidia kupambana na virusi vya corona ambavyo kufikia leo watu 191 wamethibitishwa kuwa na corona humu nchini. Aaron Kipkoech, TV47, Nairobi.
Na tukisonga mbele ni kuwa viongozi wa chama cha madaktari na wauguzi kaunti ya Kisumu wameshtumu vikali barua iliyoandikwa na mwenyekiti wa tume ya kudhibiti mishahara nchini Lynn Mengich, ambaye pia ni mwenyekiti wa tume ya kutathmini mishahara, wakidai kuwa barua hiyo itahujumu utendakazi wa wauguzi pamoja na madaktari. Mwanahabari wetu Daniel Debede na mengi zaidi. Viongozi wa wanachama wa madaktari sawia na wauguzi kaunti ya Kisumu wameshtumu vikali barua kutoka kwa tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi SRC, ambayo imeamuru serikali za kaunti kutowapa marupurupu madaktari na wauguzi. Naibu katibu mkuu wa muungano wa wauguzi humo nchini Morris Opetu, akizungumza na wanahabari mjini Kisumu, amelaani hatua hiyo akisema itahujumu utendakazi wa wauguzi. It is an insult to the health workers and we cannot take it lying down. I want to condemn the letter and the directive given by the chairperson of SRC in the strongest term possible, that she cannot purport to be helping the president of this nation and the government in fighting against COVID-19 while she's fighting the health workers of this nation who are the frontline soldiers. I think that issues of such allowances should be left to be discussed between the employer and the employee. SRC should not even come on, discuss them. Aidha, amesema mhusika mkuu aliyetoa barua hiyo, ambaye ni mwenyekiti wa tume ya SRC Lynn Mengich, kufutilia mbali barua hiyo ambayo kwa sasa inaenezwa mitandaoni. She withdraws the letter forthwith and replace it with another letter giving permission or instructing counties to give any offer or incentive to health workers in their counties. So we demand that the government implements a risk allowance for all the health workers immediately, and they arrange for a life insurance coverage for all health workers. Hata hivyo, viongozi hao wamesema madaktari pamoja na wauguzi wako tayari kwa zoezi la kupimwa virusi vya corona. We are ready for this mass testing so that we can know how many. And in fact, if it was done today, I tell you, the number 200, the number 190 something would triple. And majority would be the health workers. That is the truth of the matter. So we are very ready for the testing of health workers so that we can know where we are. Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu. Asante sana Daniel Debede kutuandalia taarifa hiyo. Hofu ya virusi vya corona ikizidi kutikisa ulimwengu na taifa la Kenya, familia mbili tofauti katika kaunti ya Kakamega zinaomboleza vifo vya wapendwa wao walioaga dunia katika hali za kutatanisha. Katika kisa cha kwanza, mwanaume wa umri wa makamo ameaga dunia baada ya kuiba chang'aa kutoka kwa nyumba ya mwajiri wake na kubugia kupita kiasi eneo la Buhaywa, na katika kisa cha pili, mwanaume mwingine amemnyonga mkewe hadi kufa kisha kuosha mwili wake na kuning'inisha katika paa lao la nyumba. Mulindi Keri na taarifa hiyo ya majonzi. Ni majonzi ya kupoteza mpendwa bila ya kukusudia. Kila mmoja hapa akijaribu kuelewa ni vipi mauti inavizia mtu mzima na afya yake. Chambo kikiwa lita 3 ya chang'aa, na hivyo tu familia hii katika eneo la Buhaywa daima haitasikia wala kusema na mpendo wao angalabu humu duniani. Alipotea kwa siku 3 na jana tarehe 10 tulimpata mlimani kwa poma la mtu kama amekufa, na ikaonekana yeye vile anafanyanga watu kazi ya jua kali, alifanya kazi kwa hiyo poma kung'oa mawe, alafu baadaye ikaonekana alikunywa pombe kupita kiasi. Na hapo mahali ambapo kifo yake imetokea ni mahala ambapo yeye huwa anaenda hapo kuwasaidia hata kazi. Na kitu inayotuhuzunisha sana, wakati tulikuwa huko jana, wenye boma wote tulijaribu kuwafikia, hata mwenye alikuwa anamfanyia kazi walikuwa wametoroka tu kuweza kuwapata, lakini polisi walitusaidia
tukabeba mwili yetu tukaleta nyumbani. So saa hii tunajitayarisha kulingana na sheria ambapo iko saa hii, tunataka tuzike hii mwili before 24 hours iishe. Hayo ya kijiri, wenyeji wa eneo la Shiswa, kaunti ndogo ya Shinyalu, wamestaajabishwa na kisa cha mwanaume wa umri wa makamo kumuua mkewe kisha kuosha mwili wake na kuuning'inisha ndani ya nyumba kufuatia ugomvi wa nyumbani. Ni nini? Johnny ameua bibi. Kukuja mbio nilishtuka. Johnny ameua bibi. Kwenda kuchunguza, Johnny alinyonga bibi hapa nje. Bibi amekunya mafi yenye hata mtu hawezi toa. Paka watu tunaangalia paka nguo ya ndani imetoka. Johnny amechukua bibi ameenda kufunga kwa nyumba. Aseme bibi mwenyewe amejinyonga. Kumbe yeye ndiye ameua bibi. Kujifanya hawezi lia, mara ya kwanza hakuwa analia. Sasa watu kumuuliza ni nini inaendelea, anataka kutoa panga. Amefanya hii kitendo, baadaye amechukua bibi yake amemuhang kwa kamba kwa nyumba, ili majirani ama watu wakija waseme ni mwenyewe amejinyonga, lakini si hivyo. Kisa hicho kilivutia jamaa ya mwenda zake ambao walivamia kijiji hicho na kuteketeza nyumba kadhaa, huku juhudi za polisi kudhibiti hali zikiambulia patupu. Wenye bibi nao vile walikuja ni ile tu hasira, nayo lazima tu binadamu kuwe na hasira kwa kile kitendo imefanyika. Nao wakaamua sasa kurevenge kwa kuchoma nyumba na duka nayo tena kubomoa, kukata miwa, ndizi nayo hivyo. Maaskari hata wangezuia waweze. Polisi walifamiwa, wakutaka kusikilizwa. Wamejaribu kuzuia, watu wakawafamia. So ndio wakaamua kuenda, wakaasha moto jao, watu walikuwa na petroli. Watu wake, watu wa mabibi wamekuja hapa, ndio wameshoma manyumba, ndio wamebomoa maduka, ndio vitu wameharibu boma yote. Sisi tuko na huzuni na yenye naweza sema Johnny afungwe maisha. Sababu bila naongea hivi, hata akitoka tu huko, najua ataambiwa mimi nimeongea. Anaweza nifanya lolote, na si mimi peke yangu. Tunataka aiwekwe ndani. Mulindi Kerry, TV47, Kakamega. Na bila shaka ni taarifa ya kuhuzunisha zaidi, na tunatumai kwamba haki itatendeka kwa wale waliopoteza wapendwa wao. Kumbuka kwamba nilikueleza unaweza wasiliana nasi kwa 22047 na vile vile kwenye mtandao wa kijamii ama mitandao ya kijamii kwenye kurasa zetu za Facebook na vile vile Twitter. Unakwenda pale unatafuta TV47, kisha kutoka pale unawasiliana nasi, na kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshatuma rafa za kwao. Munyiri Waya akiuliza hiyo pombe ilikuwa na nini, na vile vile kuna Zefania Ndiwa ambaye ananiambia ninakutizama. Zakari Omari anasema pokeeni hiyo ya kwanza, mengine baadaye. Pia sisi wananchi tunaishi kwa shida. Vile vile Chacha Jones anasema anaendelea kututizama akiwa Diani. Kumbuka kwamba hii ni TV47 ukiwa ni upeo wa TV47. Kwa sasa niruhusu nipunge unyunyu kidogo, lakini usibonyeze kibonyonyo.
nami unaniita Elizabeth Mtuko, na vile vile mtafsiri wangu wa lugha ya ishara si mwingine mbali ni Ann Wairimu. Na kumbuka kwamba unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047, na vile vile kwenye mitandao ya kijamii unakwenda pale utatafuta TV47 kwenye ukurasa wetu wa Facebook na vile vile kwenye Twitter, na utatupata, kisha ukiacha ujumbe baadaye nitakuwa nikiusoma. Tukisonga mbele, serikali ikikaza kamba kwenye vita dhidi ya virusi vya corona, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Kahemba ameomba serikali kuu kuidhinisha mahabara ya kaunti hiyo kutoa vipimo vya sampuli ya wagonjwa wanaokisiwa kuwa na virusi vya corona. Mwanahabari wetu Boniface Barasa na mengi zaidi. Serikali za kaunti zikijizatiti kukabili msambao wa maradhi ya COVID-19, gavana wa Trans Nzoia Patrick Kahemba amesema kwamba hatua hiyo itafanikisha vita dhidi ya kuenea kwa virusi vya corona kwa asilimia kubwa, kwa kuwa sasa kaunti inalazimika kufanikisha vipimo vya sampuli ya mtu yeyote anayekisiwa kuwa na virusi hivyo kwenye kaunti ya Kisumu. Test tunapeleka Kemri kule Kisumu, na tumeomba kwamba laboratory yetu hapa pia ina uwezo, tukiruhusiwa tupate vifaa vya hizo chemicals za kupima, tunaweza hata kupimia hapa. Kwa hivyo tumejitayarisha, na pia tunauliza wananchi, ukiona mtu ana dalili joto jingi, kohozi, mambo kama na amesafiri, asikuje hospitali, apige simu, madaktari waende wamwangalie nyumbani, ndio isije ikawa amesafiri na watu wengine amewaambukiza. Kwa wengi, endapo hatua hiyo itafanikishwa, itawapunguzia wahudumu wa afya muda mrefu wa kusafiri hadi mji wa Kisumu kubainisha uhalisia wa sampuli za mgonjwa aliyewekwa kwenye karantini. Gavana Kahemba aidha amesema kuwa ujenzi wa hospitali ya rufaa unaendelea, na hivyo endapo kaunti hiyo huenda ikaripoti maambukizi ya COVID-19 kupita kiasi, basi hospitali hiyo itatoa nafasi ya kukabili hali hiyo. Kufikia sasa ni karibu 1.2 billion ambayo imetumika, ikiwepo milioni karibu 450 hivi imeenda kwa vifaa, hiyo kuweka hizo oxygen, kuweka hizo jikoni, vifaa yenye tumeangalia, mashine za kupiga hewa, mashine za sola zote ziko hapa, na nyingine imeenda kwa ujenzi. Nataka kusema kukamilika kwa ujenzi sio kukamilika kwa hospitali. Hospitali itakamilika wakati tutaleta vifaa na wale staff wa kuendesha, ndio tutasema ni hospitali. Saa hizi ni mjengo. Nataka tuelewane hivyo. Kutakuwa na gharama ya kuleta vifaa, kutakuwa na gharama ya wale wasimamizi na wafanyikazi. Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang aliandamana na gavana Kahemba ameelezea kuridhia hatua zilizopigwa katika kufanikisha ujenzi wa hospitali hiyo ya rufaa. This is a mega hospital, ni tofauti na dispensary, ni tofauti na Mount Elgon hospital. This is a mega facility. Haingechukua muda mfupi kujenga, but tayari sisi tumejionea leo mahali imefika. Wakati itakapoisha this facility, hakuna mtu atakuwa na reason ya kuenda Eldoret, kuenda Nairobi. So ile mwito tu ni sisi wote, let us support a good thing when inafanyika. Kwa sasa wenyeji ulazimika kusafiri hadi kaunti ya Uasin Gishu kusaka huduma za hospitali ya rufaa. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia. Shukrani za dhati Boniface Barasa. Na pasi kuondoka katika eneo la magharibi mwa Kenya ni kuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati amejitokeza kupinga madai ya serikali yake kununua mitungi 600 ya maji kwa shilingi 10,000 kwa kila mtungi, akisema kuwa mitungi hiyo ilitolewa kama msaada kwa wahisani na wahisani katika kaunti hiyo. Kwa mujibu wa kamati ya afya kaunti hiyo, kulikuwa na ubadhirifu wa shilingi milioni 6 zilizokunuiwa katika kupigana na janga la corona katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Mike Kagongo na mengi zaidi. Siku chache tu baada ya madiwani wa kaunti ya Bungoma kulipua sakata ya ubadhirifu wa hela kiasi cha shilingi milioni 6.9 zilizotumika kununua mitungi ya maji ya lita 20 kwa shilingi 10,000 kwa kila mtungi. Sasa gavana Wangamati amejitokeza kupinga madai hayo, akihoji kuwa mitungi iliyosambazwa ni 368 pekee na ni ya lita 120. Let me
clarify the inaccurate, false, misleading, and evidently malicious reports that as a county we bought 600 20-liter jerrycans at Kenya shillings 10,000. For the record, and I want to be very clear on this one, the county government distributed 368 jerrycans to different markets across the county. These jerrycans were donated by well-wishers of this county of Bungoma. And this was done across the markets that we had identified. And we had identified 600 markets. So we distributed 368 jerrycans out of the 600 markets that we had identified to basically give jerrycans across the county. Wangamati anashikilia kuwa mitungi hiyo ilitolewa na wasamaria wema na wala hakuna fedha za kaunti zilitumika kuinunua. Madiwani awali walidai kuwa mkurugenzi wa mipango maalum kaunti ya Bungoma Carol Buyela alifanikisha ununuzi wa vibuyu hivyo 600 kwa kukiuka sheria. Inadaiwa kuwa kaimu afisa mkuu wa fedha wa Bungoma Jonathan Namulala alimwandikia afisa mkuu wa afya Patrick Wandili barua akiomba kaunti kuruhusiwa kuomba zaidi ya shilingi milioni 6 kutoka hazina ya hospitali ya Bungoma pamoja na ile ya Webuye kwa lengo la kutumika kwa shughuli za kuhamasisha wenyeji kuhusiana na virusi vya corona Bungoma. Let it also be known that the jerrycans in question that people are speaking about, the 20-liter jerrycan, we do not have a 20-liter jerrycan. We have a 120-liter jerrycan that was donated by well-wishers of this county. Hata hivyo, masaa machache baada ya gavana Wangamati kujitetea kuhusiana na sakata hiyo, kamati ya afya imejitokeza tena kutaka maafisa katika wizara ya afya kufika mbele ya kamati hiyo kufanyiwa uchunguzi zaidi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo George Makari, wanahoji kuwa ni kupitia uchunguzi wao ndiposa watabaini ni vipi fedha za kaunti zilitumika au la, wakisema vikao hivyo lazima viandaliwe juma lijalo. Na ni kama akona evidence saidi kuhusiana na pesa ambazo tuna investigate ambazo ni 11.9 million, and then tunamngoja pia kwa committee akuja atupatie hiyo evidence. Na sisi tunataka tumwambie mheshimiwa governor, let him not panic. Committee yetu iko na hii matter na tunai prosecute mpaka to the very end. Hatutaenda kuaja any stone unturned. Nataka tujue hiyo donation ilipeanwa ngapi na pesa yetu ya hospitali ilitumika ngapi na ni kwa item gani na gani na gani. Mwakilishi wa wadi ya Lwandanyi Tony Baraza akisema iwapo mitungi hiyo ni ya msaada lazima ibainike ulitoka wapi, wakishangaa ni kwa nini vibandiko vya serikali ya county viliwekwa. This is their own minutes. Minute 4 says, management of COVID-19 pandemic. Ms. Carol Buyela informed the committee that the Department of Special Program has so far procured the following towards the management of the same. In their wisdom, they gave us 600 bottles for sanitizers, 600 bottles of hand washing soap of 500 millimeter, 600 units of 20-liter tapped jerrycans. It's their own minutes. Down there, they are very keen to give us the prices. That thermoprotective equipment is 5,000 shillings. But up there, they were silent. They have already procured, and they didn't mention a jerrycan costing how much? A 20-liter. So who is fooling who? Mwanzo wa ngoma ni lele na ngoma ya Bungoma ishaanza kupigwa. Isijulikane ni lini na vipi itakavyopasuka. Na je, watakaopatikana watachukuliwa hatua gani za kisheria? Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mimi ni Mike Kagongo. Asante Kagongo kutuandalia taarifa hiyo, na mimi nina swali kuhusiana na taarifa hiyo yake Kagongo. Je, unahisi kuwa kaunti mbalimbali zinatumia fedha ama fedha ambazo zimetengwa kupigana na janga la corona vilivyo na inavyopaswa, ama unahisi kwamba kaunti mbalimbali zimejiandaa vilivyo kupigana na janga hili? Kumbuka unawasiliana nasi kwa 22047 na vile vile unatutumia rafa katika kurasa zetu katika mitandao ya kijamii
kijamii pale Facebook TV47 KE na vile Twitter unatupata @TV47. Kumbuka kwamba haya yote nitakuwa nikikupakulia hapa ndani ya upeo wa TV47. Mimi naitwa Elizabeth Mutuku na mtafsiri wangu wa lugha ya ishara si mwingine ni Ann Wairimu. Na tukisalia kwenye masuala haya ya corona, ni kwa mlipuko wa virusi vya corona ukiendelea kuadhiri uchumi Kenya na duniani kote umesababisha kufungwa kwa biashara, mahoteli na biashara zinginezo. Haya yote yameibua hisia mbalimbali, huku wabunge na viongozi wakitaka sasa serikali kuingilia kati na kupunguza ada za leseni za biashara na kufutilia ada hizo ili kuwaruhusu wafanye biashara kuendelea na biashara zao. Tazama. Serikali ya kaunti ya Embu imehimizwa kuwapunguzia wafanyabiashara ada ya leseni wakati huu mgumu, hali ya uchumi imedorora nchini. Kulingana na mbunge wa kaunti ya Embu Jane Wanjoke, itakuwa ni vyema serikali kujali maslahi ya wanabiashara wakati huu nchi inapigana na kuenea kwa maradhi ya corona. Na hasa wafanyi biashara wadogo katika hili jiji letu la Embu waweze kufanya biashara zao wakiwa kidogo cushioned by waivers of some of the fees that is levied by the county government. That's my prayer to the county government. Wanjoke ameipa changamoto serikali ya kaunti ya Embu chini ya uongozi wa gavana Martin Nyaga Wambora kushirikiana ipasavyo na serikali kuu ili kupata usaidizi zaidi. Nafikiria ni wajibu wa kila county kupeleka mahitaji yake kwa national government. And the only way that Embu County needs can be taken to the government is through the county government of Honorable Wambora. So I would request him to kindly work alongside with the government for the benefit of the larger Embu people. Kando na hayo, mbunge huyu amehimiza wazazi kuwajibika katika malezi ya wanao kwa kuwa ndio wako hatarini kuambukizwa na maradhi ya corona wanapokwenda kucheza na marafiki zao. Na ndio ningetoa mwito kwa wazazi wenye watoto wako nyumbani, wachukue nafasi hata wenyewe waweze kujua watoto wao, lakini wasiwaachilie tu waende kucheza vile tulikuwa tunafanya hapo mbeleni. Tulikuwa tunaachilia watoto waende wakacheze kwa sababu ni vizuri watoto wakicheza. Lakini hivi sasa ningeomba wazazi watoto wakae kwa nyumba, wasome, na hata kama kuna kucheza wacheze in the family environment. Akizungumza baada ya kuzindua mpango wa kuwapa lishe wasiojiweza, Wanjoke amesihi viongozi wengine kuiga mfano wake na kuwa kwenye mstari wa mbele kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Kila mtu analia hii mambo ya coronavirus. Kwangu mimi nimeona nijaribu vile nitaweza ninunue vitu niweze kusaidia wale wamefinyika katika kaunti hii yetu ya Embu ninayoipenda. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Embu, naitwa Mwege William. Na tukiachana na hayo ni kwa waziri wa ukulima ama wa kilimo kaunti ya Kisii, Esman Onsarigo amesema kuwa usalama wa vyakula kaunti hiyo upo imara. Waziri huyo amesema kuwa wanahamasisha wakulima kuhusu njia badala ambazo wanaweza kuendelea kutumia kuimarisha mazao shambani. Hayo ni baada ya tetesi kuibuka kuwa taifa hili huenda likakumbwa na uhaba wa chakula ndani ya miezi 4 ijayo kutokana na janga la virusi vya corona. Wycliffe Siko na taarifa kwa kina. Waziri wa kilimo katika kaunti ya Kisii Bwana Esman Onsarigo amewahakikishia wakazi wa Kisii kuwa usalama wa vyakula uko imara licha changamoto ya majanga ya virusi vya corona pamoja na janga la nzige ambalo wamekuwa wakiharibu mimea katika sehemu kadhaa za nchi. I want to confirm that Kisii County is food secure. We do produce enough food and we are able to have a surplus which basically we are talking of in terms of beans, we are talking in terms of maize, we are talking in terms of banana, all the foodstuffs that are usually consumed in Kisii. And even local vegetables, we still have plenty of it and we are exporting. Aidha, maafisa wa kilimo wanazuru maeneo kadhaa za kaunti hii ili kuhamasisha jamii kuhusu njia mwafaka ya kutunza vyakula pamoja na mbinu za ukulima ambazo kwazo kaunti hii itaendelea kuimarika kwa ukulima. Our officers have now started moving from one home to another to encourage farmers to enhance their production in terms of increasing
the acreage and ensuring that there is a high productivity from whatever they are planting. We are trying to see that we achieve more from the small land we have so that we create a surplus for tomorrow. Anasema kuwa mbali na ukulima wa mimea shambani, wakazi wanaimarishwa pakubwa kuhusu ufugaji wa ng'ombe na kuku, akitoa wito kwa wakulima wawe ngangari kuhakikisha kuwa mifugo wao wako katika hali nzuri ya kiafya. In terms of livestock and the other areas, we're really doing well. We on a surveillance and monitoring of diseases so that we can prevent those diseases that can affect the number of animals we have. Wakati huo jamii ya wafanyabiashara kimombo business community wametoa msaada wa bidhaa mbalimbali kwa wafanyikazi masokoni pamoja na kwa wizara tofauti katika kaunti hii kama njia moja wapo ya kuhamasisha jamii kusaidiana wakati huu mgumu kwa taifa. Together with our Kisii business community, we have come with a small option of making a market which can assist to sell, get vegetable and foodstuffs, which will be a self-quarantined market, which will be restricted to some people only, and it will help even our county to go. There will be no shortage for the food. Community tumeungana na tumesaidiana katika hii janga la coronavirus, na tumesaidia county kwa kupeana vifaa ambazo wanahitaji katika kupigana na coronavirus. Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri, na ndio hali ambayo inadhibitika hapa katika kaunti ya Kisii, ambapo wafanyabiashara wamekuja pamoja kutoa msaada sio tu kwa taasisi mbalimbali za serikali bali hata kwa Wakenya maeneo ya masokoni. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko. Asante sana Siko kwa taarifa hiyo. Nilikuahidi kwamba nitakuwa nikisoma arafa 2-3 kuhusiana na yale ambayo tunaendelea kupokea ndani ya upeo wa TV47. Mary Nikoset Kibiria na watazama vizuri, tafadhali aliyetekeleza hilo anastahili kufungwa maisha, na natumai ni kuhusiana na ile taarifa ya wale walioaga dunia. Ni Pastor David nikiwa maeneo ya Narok County, na ninawapata vizuri sana. Poleni sana mlioumia wakati huu, Mungu awafariji. Ni ombi la Mola COVID-19 angalau riziki ipatikane. Ni ombi TV47 ni baraza Wamalwa nikiwa na mke wangu tunawapata vilivyo. Vipi TV47? Mimi ni Mwangala Efi Mwangala, ninawapata vizuri. Kumbuka unaendelea kupokea taarifa hizi moja kwa moja kutoka Nairobi, na ikiwa ni upeo wa TV47. Mimi niite Elizabeth Mutuku, na mtafsiri wetu wa lugha ishara si mwingine ni Ann Wairimu. Tukisonga mbele, ni wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet wanaitaka serikali ya kaunti hiyo pamoja na idara ya upelelezi wa jinai DCI kuchunguza mara moja tetesi za kuwepo baadhi ya maafisa wa afya katika hospitali ya rufaa mjini Iten wanaodhaniwa kuuza ama kuwauzia wananchi barakoa zilizotolewa na serikali kwa umma na kutumika na maafisa wa afya hospitalini. Mwanahabari wetu Calvin Chitwa na habari za kina. Maafisa wanaodaiwa na wenyeji kuwa wafisadi wa idara ya afya katika hospitali hiyo ya rufaa mjini Iten wanadaiwa kuwatumia walinzi kwenye lango kuu la hospitali hiyo kuendesha biashara hiyo, ambako barakoa moja inauzwa kwa shilingi 50. Fika kwa hospitali kutaka kuhudumiwa, kufanyiwa check up, naambiwa kwanza lazima mask. Na mask nimenunua kwa shilingi 50 kwa gate hapa. Bila mask huwezi ingia ndani. Lakini imekuwa ni vigumu sana kwangu, sina pesa ya kununua hiyo mask na sina pesa ya kujihudumu. Sasa imekuwa ngumu kwa serikali kutusaidia. Wenyeji wanadai serikali ilikuwa imesema bidhaa hizo zitakuwa zikitolewa bila malipo. Na hiyo mask ingekuwa free. Kama hata gogo mwenye alikuwa anatoka kwa duka, alikuwa amenunua mkate kupelekea mgonjwa, ana chochote, hata 50 mwenyewe anashangaa. Sasa hiyo 50 vya maski, na hii maski ni ya siku moja tu. Unaweza ingia ndani na hiyo maski, urudi nayo unaweza toba. Na kitu ya siku moja tu. Sasa tumeshangaa hiyo maski, kwa nini ametuhusia hiyo maski ya serikali?
Waziri wa afya katika serikali ya kaunti hiyo Kiprono Chepkoko, hata hivyo, amepinga madai hayo akisema hatua ya kuuza barakoa hizo inatokana na ukosefu wa bidhaa hizo na kwamba serikali haijatoa zile ambazo iliahidi. Bei yenye tunaipata naye ni karibu kwa 50 packs tunanua kutoka Kemsa na 2500. So ukiangalia hivyo, hiyo bei imeenda juu sana. Na kawaida ya mask unatumia tu mara moja within 4 hours. Ukitumia continuously after 4 hours you are supposed to throw it away. We don't have any other choice right now, because hata hizo zenye unasema unaenda kupata kule nje bado utalipa hizo, lakini ni fake haikusaidii. Sasa yetu ni ku make sure that tuko na quality. Calvin Chitwa, TV47, County ya Elgeyo Marakwet. Asante sana. Tukisonga mbele ni kuwa msongamano wa magari ulishuhudiwa barabara kuu ya Nairobi kwenda Meru, huku maafisa wa afya wakiendeleza shughuli za kuwapima joto wasafiri wote waliokuwa wakiingia kaunti ya Embu. Hata hivyo, shughuli hiyo ilisitishwa baada ya maafisa hao kuzidiwa na wingi wa watu, kwani vipima joto viwili vilivyotumika katika shughuli nzima havikuweza kuridhia. Juhudi ya serikali ya kaunti ya Embu kuwapima wasafiri joto ziligonga mwamba, kwani ni vipima joto viwili tu vilikuwa vikitumika. Msongamano mkubwa wa magari ulishuhudiwa katika barabara kuu ya Nairobi Embu Meru, huku wasafiri wakilalamikia kupotezewa muda. Maafisa wa afya walilazimika kusitisha shughuli hiyo, kwani muda wa kufika nyumbani mapema ulikuwa umewadia. Tumechomwa na jua sana. Tumekaa kwa jam karibu wana. Hizo roadblock tumepata huko, wangekuwa wanapima na huko na mtu anayekuwa at least kamak. Akikuja akuji kukaa tena hapa. Juu roadblock tumezipata mingi, lakini sasa tumekuja kupimiwa hapa. Sasa tumekaa sana hapo. Hata mtoto amesikia njaa. Mtu unajua unaweza pimua kama tuseme umepimiwa Keno. At least watu wa eco mark. Hiyo mark mtu asikuje ukifika moyo unapimwa tena, ukifika pale Kirinyaga unapimwa tena. So mimi naweza ona mtu ukipimwa eco mark. Licha ya shughuli hiyo kutatizika, wananchi walipongeza serikali ya kaunti wakiitaka kuongeza vipima joto katika eneo hilo. Kupimwa hapa iko sawa. Juu tunabeba watu kutoka Nairobi, wengine wanaenda Embu. Hatujui hao watu wanatoka Nairobi wakifika hapa wako waje. Wengine ni wagonjwa, lakini ni vizuri kupimwa hapa. Juu wakiingia hapa asiletee hiyo ugonjwa. Kupimwa anaikuwa sawa ili tuko sawa kwa sote. Unajua si watu wa boda tabebanga watu tofauti sana. Lakini kiona wakipimiwa mahali kama hapa, najua hata wakifika kule tutakuwa tuko sawa na tutakuwa tuko sambamba. Kwa kubeba customer utasikia tuko sawa na tutakuwa tuko yani at least hata mtu akienda nyumbani anasikia kwa sawa, hana ugonjwa akienda nyumbani. Wizara ya afya katika kaunti ya Embu imekuwa ikigonga vichwa vya habari kwa kutokuwa na utayari katika mapambano dhidi ya kuenea kwa COVID-19. Wizara hii wiki jana ilikuwa na wakati mgumu kueleza utayari wa kupigana na corona kwa kamati ya afya bungeni. Hii ni baada ya wafanyikazi wa afya katika kaunti hii kulalamikia juu ya ukosefu wa vifaa vya kinga ya kibinafsi. Itakuwa ni lazima kupimwa joto kwa yeyote ule atakayekuwa akiingia kaunti ya Embu. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Embu, naitwa Moige William. Na tukiendelea kupambana na corona humu nchini, ni kuwa familia 16 katika eneo la Kayole hapa jijini Nairobi zimelazimika kukesha kwenye kibaridi usiku wa kuamkia leo baada ya mmiliki mmoja wa nyumba hiyo kuwafurusha kutokana na kufeli kulipa kodi ya nyumba. Kulingana na familia hizo, mmiliki wa nyumba hiyo alifika mahala pale akiwataka kulipa kodi hiyo mara moja, la usivyo kuondoka, wakieleza kuwa masaibu yao yanatokana na kudorora kwa sekta ya jua kali na ambayo ni tegemeo lao kupata riziki ya kila siku. Sasa wenyeji hao wanataka serikali kuingilia kati. Alikuja akaniambia umelipa? Nikamwambia sijalipa. Akaniambia leo ni tarehe ngapi? Nikamwambia leo ni tarehe 10. Toka nje. Nikamwambia jamani, nilitamani hata nikune namba yako ya simu niongee na wewe nikwambie hali yangu, mimi ni mwanabiashara. Si hatujakataa kulipa rent. Rent huwa tunalipa. Especially mimi sijakaa kwa hii gorofa for long period. Bado mimi ni mgeni hapa. Na huwa nampatia by date 5th huwa ipiti. Na sababu hii imepita hadi kafika date tarehe 10 ni sababu mimi ni mwanabiashara. Biashara sasa iko chini. Deni yenye tuko nayo ni ya April. Hakuna mwenye ako na deni nyingine na sisi wote tuko nje. Tutaenda wapi? Tusaidieni.
kwa sababu tangu nikae kwa hii plot sahii niko na miaka 2 kwa hii plot, na hakuna siku hata moja nimewahi kuwa na deni ya hii plot. Deposit inakuwaga ya nini ikiwa hata mwezi haujaenda sana? Na mimi najua deposit inasimamiaga mtu wakati amepata shida. Akasema deposit wakati nitatoka hiyo ndio utapaka rangi. Mimi wakati niliingia sikupakiwa rangi. Nasi hapa ndani ya TV47 tunatumai kwamba wamiliki wa manyumba vile vile wataweza kuwahurumia, manake kumbuka ni wakati wa corona na ambapo uchumi umeadhirika. Kila moja ni vizuri kumhurumia mwenzako. Kumbuka nilikuwa nimekuahidi kusoma harafa 2-3. Kuna mtu ananiambia Gavana Haemba bado hajatekeleza yale ambayo yanahitajika, hajaniambia jina la kwake. Mwingine ananieleza TV47 ni mambo hatari, tena taarifa tendeti. Tunashukuru. Unasema upo Rai lakini hujaandika jina. Naitwa Omar, Mungu aokoe watu. Kwani ili janga linawafanya wengi kupoteza maisha. Ni Bosco kutoka Palakumi kwa Shongoro Joni, afungwe maisha. Natumaini kuhusiana na yale ambayo tumepokea ndani ya upeo wa TV47. Josh Onsare ananiambia tuko pamoja, ni mwenzetu, asante sana. Mjanjez ananiambia nikiwa Bungoma na wapata vizuri. Frank Konzoli ananiambia nikiwa diaspora ninawapata vizuri. Jack Loba Jackpin anasema ninawapokea vizuri. Lakini mpenzi mtazamaji, zaidi ya yote kumbuka kuzingatia yale maagizo ambayo yamewekwa na serikali, kukiwemo kuwepo na barakoa, kunawa mikono baada dakika sio dakika, sekunde 20. Vile vile kuhakikisha kuwa umeweka ile nafasi ambayo imeagizwa ambayo ni mita 1, na vile vile kama hauna chochote cha kufanya hakikisha kwamba upo nyumbani. Shukrani za dhati yule aliyefanikisha upeo wa TV47. Kumbuka unaweza kuendelea kuwasiliana nasi kwa 22047, na vile vile unaweza kuzipokea taarifa hizi kwenye tovuti yetu ya www.co.ke. Vile vile unatupokea pale, na ukikwenda katika kurasa zetu za kijamii kukiwemo Facebook na Twitter unatupokea, kisha tunaendelea na mazungumzo kutoka mahala pale. Mie unaniita Elizabeth Mutuku. Kumbuka mtafsiri wetu wa lugha ya ishara hajakuwa mwingine mbali Ann Wairimo. Hadi wakati mwingine, zidi kutegea TV47. Hello, I'm Ivan Zamolo. I am one of the clergy here at All Saints Cathedral, and